ambao unahusisha mambo ya kuboresha na kudumisha utamaduni. Kitu ambacho tunataka kuongea ni kwamba wengi sana wanaona kwamba sisi ni kitu kama hiki ni kituo ambacho kinaficha wachawi, lakini ni kituo ambacho tunaweka ama tunahifadhi hao watu kwa imani ili wacha kwamba usalama wao tunaboresha. Serikali ama tunaomba serikali kama inawezekana itaweze kutusaidia na kututambua na shughuli zetu ambazo tunazifanya. Kuja hapa niliambiwa ni mchawi na mimi si mchawi. Kwa hivyo tukenda kula kiapo kikawashika hapo. Kwa hivyo hivi sasa nataka serikali nisaidie ile shamba yangu ambayo maliuza. Mimi wale mimi nirudi kwangu shambani. Kama hamazaondoka mbele mbele, mimi shamba yangu chukue mwenyewe, niuze mwenyewe, niangalie kwa mahali kwa kwenda. Sina zaidi. Sitakaa na magaidi hapo nyumbani. Bibi yangu na mtoto wangu. Zuma ya Zuma Kahindi Ngoka, Mone Kahindi Ngoka. Ndio maliniambia mimi mchawi. Nataka nirudi kwangu nyumbani. Nende nikakae nyumbani kwangu. Ambao wale maondoke mangalie mahali kwa kwenda. Tunataka tuweze kuweka mikutano ili kwamba hawakaweze tukaweze kufahamisha watu mambo ya utamaduni vile inavyoendeshwa. Ili kwamba kusiwe na taharuki ya kwamba kila mtu anayemuona awe ni mchawi. Haiwezi kuwa kila mtu vile anavyoonekana awe ni mchawi. Kwa mtu anapokuwa na nywele nyeupe inakuwa sababu ya hati mtu ni mchawi. Sio hivyo. Kuna wachawi ambao wako, lakini sio kila mzee mwenye nywele nyeupe ni mchawi. Tunataka tuwaeleze vijana, haswa vijana, kwamba uchawi si kwa na nywele nyeupe. Uchawi ni mchawi kivyake. Na hata mimi sijui uchawi, lakini nimefikia umri ambapo naweza kuambiwa ni mchawi kwa sababu niko na nywele nyeupe, na hiyo ni ya uroho.